Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel hii ya Telegram channel, au kama unatizama video kupitia YouTube channel, karibu sana na twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo, ambapo leo nitakufafanulia kila unachohitaji kufahamu kuhusu kuanzisha biashara ya photography hapa Tanzania. Okay, dhumuni la kuanzisha biashara ya photography hapa Tanzania ni kutengeneza pesa. Hili ndio dhumuni la kwanza kama unataka kuanzisha biashara ya photography. Na hapa ninazungumzia kwa makusudi kabisa, nimetaja neno biashara ya photography, maana kuna watu wengi wanaofanya photography lakini haiwaingizii kipato, hawapati pesa. Sasa kama unatizama video hii sasa hivi, leo tutaenda kuchanganyua namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kupitia photography. Sasa kwa wewe usiyefahamu, photography ni upigaji picha kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili. Sasa lengo ni kutengeneza pesa kama mpiga picha. Sasa hatua ya kwanza kabisa, photography imegawanyika katika makundi mengi sana, ambapo kwa lugha ya Kiingereza tunaita niche. Hizi niche zipo nyingi, zipo zaidi ya 50, lakini kwa kukupa mwanga zaidi nitakutajia hizi niche chache ambazo ziko hapa, ambazo unaweza zikakusaidia wewe kukupa mwanga wa namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kupitia photography. Hizi niche kuna portrait photography, kuna wedding, kuna travel photography, product photography, fashion photojournalism, macro photography, sports, landscape, children or newborn photography na corporate photography. Kwa undani zaidi nitazielezea muda mwingine kila aina ya photography na namna gani ambavyo inaweza ikakusaidia. Sasa wewe kama beginner, wewe kama unaanza kupiga picha au kuwa photographer, unatakiwa utague niche moja ambayo itakayokusaidia kati ya hizi wewe kama photographer. So let's say umechagua wewe uwe mpiga picha wa harusi au portrait, na maana picha binafsi. Na baada ya kuchagua kuwa mpiga picha wa harusi, utahitaji vifaa. Hivi vifaa ndivyo vitakavyokusaidia wewe kufanya hii kazi yako ya upigaji picha wa harusi au wa picha binafsi, kwa maana ya portrait photography. Hivi vifaa utahitaji kuwa na kamera, utahitaji kuwa na lenzi, utahitaji kuwa na mwanga au lighting, utahitaji kuwa na tripod, camera bag ambapo ndilo litakalokusaidia wewe kuhifadhi vifaa vyako vyote. Utahitaji kuwa na kompyuta, utahitaji kuwa na photo editing software, utahitaji kuwa na memory cards na hard drive, ambazo hizi ndizo zitakokuwa zinahifadhi material yako na picha zako wakati ukiwa unapiga kwenye hii kamera yako. Kwa hivi ni vifaa essential kabisa ambavyo beginner yote anatakiwa awe navyo kama mpiga picha anayetaka kuanza kuingiza pesa kupitia photography. Sasa baada ya kuwa na vifaa vyako vyote hivi, utahitaji kuwa na portfolio. Portfolio ni nini? Portfolio ni mkusanyiko wa picha zako bora kabisa, ambazo ndizo zitakazo kutambulisha wewe kama mpiga picha wa harusi ama mpiga picha wa portrait. Kwa hiyo unahitaji kuwa na portfolio. Portfolio hii inaweza ikawa Instagram au website. Kwa wale ambao wanaanza, mnaweza ukaanza na kuwa na Instagram account ambayo inaonyesha kazi zako bora kabisa, na tutaangalia baadaye faida za kuwa na website na hasara za kuwa na Instagram account peke yake. Baada ya hapo sasa ndio unabidi uanzishe rasmi biashara ya photography. Kumbuka, bila kuwa na portfolio, bila kuwa na vifaa, hauwezi ukaanzisha biashara ya photography na ikakuingizia pesa. Kwa hiyo muhimu ni kuwa na vifaa, ni kuwa na portfolio. Hivyo ndio vitu vya kwanza kabisa. Alafu baadaye sasa utafungua biashara yako ya photography. Utafungua biashara yako kwa namna ya kwamba utatafuta jina la biashara. Kwa mfano mimi najiita Inframe, unaweza ukatumia hata jina lako. Kama unaitwa Frank, ukajiita Frank Photography, au ukatafuta jina ambalo litakalotambulisha biashara yako. Utaona kwa undani zaidi jina gani nzuri ambalo utakalochagua katika biashara yako katika masomo yajayo. Kwa hiyo kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Utakuja kwenye kipengele cha pili ambapo ni pricing na package. Utatengeneza bei ya biashara yako. Kwa mfano unachaji kiasi gani picha zako za harusi, au una package ngapi kwenye picha zako za harusi, ili wateja wako wapate kujua wewe utawachaji kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo tunaita namna ya kuprice, kutengeneza bei ya bidhaa zako na packages kwa ajili ya wateja wako. Pia utahitaji network na connection, yani utahitaji network ya watu au connection ya watu itakayokuunganisha wewe kupata wateja. Pia utahitaji kujifunza communication skills. Hii ni skills muhimu kabisa, namna gani ambavyo unaweza ukawasiliana na wateja wako pale ambapo wewe wamekucheki au wanahitaji huduma yako. Online presence inamaanisha lazima uwe na
mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, X ama Twitter, uwe na labda TikTok na kadhalika. Kwa kuwa na online presence ni muhimu sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wateja sasa hivi wanapatikana katika mitandao ya kijamii. Hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukaanzisha biashara ya photography. Na kurudisha mwanzo kabisa, kwanza ili utengeneze pesa lazima uchague niche ya kudili nayo, na tukasema kwa mfano unaweza ukachagua niche ya wedding na portrait photography, alafu baadaye ukatafuta vifaa, ni camera, lenzi, lighting, tripod, camera bag, computer, uwe na editing software, memory card. Baadaye sasa utatengeneza portfolio, kwa maana piga picha nyingi kadri uwezavyo, ambapo baadaye taeleza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza portfolio yako. Portfolio inaweza ikawa Instagram au website. Then baadaye ukafungua biashara yako ya photography baada ya kuwa na portfolio, kwa sababu uweze ukarukia kufungua biashara kabla hujawa na picha weza kumuonyesha mtu kwamba wewe ni mpiga picha wa aina fulani. Baadaye utatafuta jina la biashara yako, pricing, utajua kupanga bei ya huduma yako. Baadaye uta network na connection. Ili upate kazi lazima uwe na network ya watu au uwe na connection na baadhi ya mtu fulani ili akupe kazi. Lazima ujifunze namna ya kuzungumza na watu, communication skills. Pia uwe na online presence ili kuonyesha nini kile ambacho unafanya, au ili uweze kuuza huduma yako kwa watu waliopo katika mitandao ya kijamii. Bonus point ni kwamba unaweza ukauza picha zako online. Sasa utauza wapi picha zako, au ni wapi ambapo unaweza ukauza picha zako? Kwa sababu unaweza ukafanya biashara ya photography pasipo kumgusa mtu moja kwa moja. Unaweza kufanya biashara yako photography kwa kuuza picha zako tu online. Unapiga picha zako unaziuza online. Unaziuzaje online? Kuna website za kuuza picha zako, na hizi website tutasalama katika somo lijalo. Asante sana ndugu mtazamaji. Kama bado huja subscribe kwenye Telegram channel yangu, ambapo nalipia shilingi 1500 tu kwa mwezi, karibu sana. Link iko kwenye description, ambapo tutajifunza photography kwa lugha ya Kiswahili kabisa, kwa lugha nyepesi, na namna ambavyo unaweza ukajiingizia kipato kupitia biashara hii ya photography hapa Tanzania. Asante sana. Mimi naitwa Francis. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, na kutakia wakati mwema na ubaki salama.